alisoma akifikiria akifika form 4 atavaa kama raia avaa nguo smart. Sasa hivi amerudishiwa nguo ya class 3. Nguo yenye ilikuwa ni imeandikwa kimbikimbi hapa kwa kifua, hapa kwa matako imeandikwa kimbikimbi. Sasa hivi ndio moto. Walikuwa wanatupiga. Sasa hivi wanataka kuvaa nguo ya class D, class 3. Ya Ruto hiyo nguo najua ni ya tatu mbao. Wavalize kabisa juu wewe ni mtu umesomea economy na William Ruto wewe uko na akili mpaka ya kuiba kura. Kumaanisha wewe ni mjanja. Kitu yenye hauna ni kuiba uhai. Ungekuwa unaweza iba, ungeibia moyo ya kuwe uhai saa hii ndugu yako. Na sababu huwezi iba uhai, William Ruto hiyo pia waibie. Polisi mwenye atakataa kuvaa sare, mambo ni matatu: arisain, ya pili atoroke, ya mwisho anyongwe aone Mungu. Mambo ni matatu Kenya hii. Kwa iba ipati santox ni waste time. Baba Raila Amolo Odinga, mambo ni matatu, form ni ile ile. Au maempi wenye wanakula, wakikula njugu, wakifanya nini hapo ndani? Wachane na hiyo bipartisan talks, ianguke chini pangala. Ya pili, watoroke wawache hiyo ofisi. Ya tatu, wanyongwe wakufe wote, sababu wanafanya mambo ya ujinga. Asanteni sana.